The Citrus IPM project is an initiative led by ICIPE to address the most important and pressing insect, pests and disease problem on citrus in Africa. These were mainly the African citrus psyllid, ACP, the false codding moth, FCM, and the greening disease vectored by the African citrus psyllid. The greening disease completely ruined citrus farming in Kenyan and Tanzanian highlands. The three-year-old Citrus IPM project is funded by the German Ministry of Economic Cooperation and Development. The project has been highly successful, impacting farmers in Machakos, Makueni and the coast region. Extension and quarantine officers as well as citrus growers were trained on monitoring and management of citrus pests. The target country of this project is Kenya, Tanzania, both mainland and Zanzibar. And the aim of the project is to help farmers to manage key citrus pests and to improve their overall livelihood. Kama jina ni Lucia Mwema kutoka Mwala South County. Mimi ni mkulima wa machungwa na tangerine. Huwa mimi napenda kilimo sana. Ile inanisaidia sana kwa matumishi ya nyumbani, kulipa karo ya watoto, income developments. Kwa hiyo kulima wa machungwa na tangerine huwa na changamoto saa zingine. Kuna magonjwa hasa hasa wadudu ambao wanaitwa fruit fly. Hawa huwa wanadunga tunda, na wakidunga tunda, hiyo tunda inaanguka chini. Hivyo tunapoteza mazao. Hata kuna ugonjwa mwingine umekuja hivi karibuni unaleta na ile moth. Hiyo hata hiyo iko na shida kwa wakulima sana. Kama season ambayo ilipita tulikuwa tumepoteza 40%. Na imagine tulikuwa tumeweka mbolea, tumeweka fertilizer, tumenunua dawa, tukaweka pesa nyingi kwa huyo ukulima wa matunda. Sasa hakuna kitu mimi kama mkulima, mimi Lucia, hakuna kitu nimepata nikafurahia. Kwa majina naitwa Anne Mutua, mimi nafanya na Wizara ya Kilimo, mimi ni extension officer. Tuliitwa na watu wa ICIPE, wakatupeleka training, nikawa trained kama TOT, na tukawa trained kuhusu mdudu unaitwa false codling moth, ambao ni mdudu muharibifu, umekuwa ukiwaharibia wakulima wetu machungwa, na pia wakatutrain mambo ya fruit fly, na pia kuna ugonjwa unaitwa greening disease, lakini kwa sasa huo ugonjwa hatuna hapa. Kwa sasa nimeweza kutrain wakulima zaidi ya 100, na tumeweza kuwaelimisha jinsi ya kufanya IPM. IPM ni kupunguza unyunyuzaji wa madawa kila wakati. Na kwa sasa wakulima wetu wameelimika na wamejua, na hata ukiangalia mashamba yao, unaona sasa machungwa yao ni safi. Wakati hao maafisa wa ICIPE waliingia kwangu, wakaangalia, wakaona kweli kuna huo ugonjwa. Alafu wakanielezea namna ya kutatua hiyo shida. Ndio wakanionyesha dawa, wakanionyesha juu ya traps, alafu tukaweka. Wakati tuliweka, hiyo fruit fly ilitraviwa kwa hiyo mkepe, alafu wakaniletea trap ingine ya hiyo moth, wakaweka kwa shamba. Modi ikatuaviwa yote. Ukiona machungwa, si unaona iko smart? Na hii ni off season. Kama sio ICIPE, singekuwa na hii off season. Hivyo walinisaidia sana. Hapo awali kwa ajili ya kusumbuliwa nao wadudu nilikuwa napata kama 100k, lakini siku hizi kufuatana na yale mafunzo nilipata kutoka kwa ICIPE, sasa hii huwa napata 200k and over. Mazao imekuwa mzuri, imeenda juu. Imenipatia pesa, hata nikaongezea ng'ombe ya maziwa ambayo inanisaidia chai mzuri, hata ingine nauza. Kwa majina naitwa Agnes Mweni Kioko. Kwangu ni mahali pane, water count. Hao watu wa citrus waliingia kwa mboma, wakatupatia traps, tukaweka za kumaliza midudu na dawa za kupika hapa chini kwa miti. Niliona tofauti sababu hiyo traps ilimalizana na vitu zilikuwa zinakula machungwa yetu. Kabla nianze kutumia hiyo traps, nilikuwa napata kama 1100 na kitu kidogo. Sasa huu mwaka niliona kukua, at least nilipata kama 1200 na kitu. Na niliona ni vizuri hiyo pesa inisaidie kusomesha watoto, sababu niko na mtoto ako form 4 na niko na mwingine ako boarding. Na pia nilinunua ng'ombe ya kulima sababu nilikuwa na ng'ombe moja. I have been involved in training trainers, training farmers on citrus pests and disease. In total, we trained 40 agricultural extension officers and 20 citrus model farmers. We also trained
over 250 citrus growers. For all our model farmers, we provided them with a starter kit, namely Argumentarium for orchard sanitation, which is a cornerstone in this IPM control, biopesticide, Philemon lure, last call. They set them up in their farm where other farmers are able to come and learn with them and see how they are set up and how they work. The model farmers approach has been successful because, for example, we have a farmer from Watemakueni, Alex Daboki, who has been able to reach 20 farmers who are allowed him and trained them on this management of false codring moth. I'm Alex Daboki. When I started farming, I started with the citrus, that is oranges and tangerines. I've been doing this for the last 18 years. This is where I've been getting school fees for my kids, and it is my source of income. So I used to have a lot of challenges, a lot of insects. I used to spend a lot of money, buy pesticides. I used only to believe that it is chemicals which can kill these things. Until sometimes we were called by the ISIPE people for training, who taught us on how to manage the FCM and the fruit fly. Like we could use traps to trap these insects. So anybody, anytime can come and buy my fruits. I have frequent customers because they know that my fruits does not use chemicals. With the increasing production and income, now I've started horticulture. I can pay school fees for my kids without much strain. We went to South Africa with my wife for holiday. We didn't apply for any loan. We just sold our production from our farm, and it is because of the ISIPE. The project also yielded over 20 publications, which will benefit the scientific community at large. More importantly, we have trained 8 postgraduate student, of which 50% are females. The project is also in partnership with the University of Bonn, Germany, Texas A&M University, USA, Citrus Research International in South Africa, Calro and CAFES in Kenya, and Mikocheni Agricultural Research Institute in Tanzania. Kwa majina naitwa Dominic Moyamutiso, na mimi ni mfanyikazi wa serikali, na pia mimi ni mkulima. Wakati niliingia kwa hiyo organization yenu ya ISIPE, nilipata kujua hao wadudu walikuwa wananisumbua, kumbe ilikuwa kitu rahisi. Wakanielimisha nikajua inaitwa FCM, na wakanionyesha mbinu ya kudeal na hao wadudu. Hizo traps nimepata za kucapture hao wadudu kutoka kwa ISIPE, na hiyo training yenu mmekuwa mkinipeleka imenisaidia sana. Hapo mbeleni nilikuwa napata kama 200,000, lakini wakati nilianza kutumia hizo traps zenu kama last year, nilipata mlinisaidia sana, nilipata around production of 100,000. Siku hizi mirandi kwangu imeanza kuonekana, kuna ng'ombe za maziwa, kuna tangi ya maji, na project ingine ya nyumba ndio hii, na itakamilishwa na hii shamba tu, machungwa tu. Kupitia mradi wa ISIPE, tungependa kuwapongeza penye wamefikisha mkulima, lakini pia tunaweza kuuliza kama ISIPE ingeweza kutusaidia. Niko na wakulima wa michungwa zaidi ya 2,000 ambao ningependa niwafikie na pia waweze kupata pesa zaidi kwa ile tunasema kilimo biashara. Vile nilimaliza shule nilitafuta kazi, nilienda town, kazi ikapotea, nikaona niheri niingilie ukulima. Mwaka huu vile nilitumia zile mbinu tulifunzwa na watu wa ISIPE, nimeona mazao yangu yameongezeka marandufu, hasa ukizingatia msimu wenye ulipita. Kwa shamba nilikuwa nimetoa tani 1.5, sasa hii nimeweza kutoa tani 3.5. The collaboration with various stakeholders over the year has been very fruitful, and we need to continue in the same vein if we have to win the battle against this new invasive pest, the Asian psyllid and Asian greening disease. I would also like to acknowledge BMZ for their generous support for Citrus IBM, through which we are able to make a significant achievement for the benefit of citrus grower locally, regionally, and internationally. Thanks to the donor and our partners, through the funding, we were able to implement the following. Number one, management tool. Starter kit for all our model farmers, which includes Augmentarium for orchard sanitation, biopesticides, pheromone lure, traps, auto inoculation devices. Number two,
dissemination model, training of trainers, model farmer approach as learning sites. Number 3, technology transfer, training of trainers of 40 agricultural extension officers, trained 20 citrus model farmers, trained over 250 citrus growers. Number 4, capacity building, trained 8 postgraduate students, of which 50% were PhD females, published in 20 scientific publications.